Mungu kama anakukumbuka katika taifa letu la Kenya, yule mtu anayedharauliwa kabisa, then amemtumia mtumishi wake naibu wa rais kukumbuka yule mtu wa chini kabisa ambaye watu wengine wanamuona ni takataka. Na Neema akaimba akasema, wewe ni mtu wa maana katika dunia. Hata kama wengine wanakudharau, Mungu aliye mbinguni anakutambua. Kwa hivyo Mungu aliye mbinguni kama anakutambua na amemtumia mtumishi wake naibu wa rais kukutambua, wewe usihofu. Wale wengine wataongea, lakini kumbuka ni ahadi ya kwamba Mungu aliye mbinguni anakutambua. Kwa hivyo mimi nataka niwatie nguvu na nimuombee sana naibu wa rais ya kwamba yale mengi mazuri unaoyatenda, watu wanahofia sana. Wanahofia sana na watatafuta kila njia, lakini nataka pia mimi nikutie nguvu kwamba utasimama. Na unajua sisi hatutawafukuza. Tuko nao naibu wa rais. Na ndio maana pia Biblia inatufunza katika Mathayo 13:30 ya kwamba tuziache magugu na ngano zikue pamoja. Alafu Mungu ataamrisha magugu kwanza yachukuliwe yafungwe yaende yakatiwe moto, alafu tuvune ngano tuweke katika gala lake. Kwa hivyo hapa katika nchi tushajua magugu hata kabla siku ya mavuno. Tunangoja tu wakati mwafaka wa Mungu atakapoamrisha. Yatafungwa na yataenda kutiwa moto. Kwa hivyo tuyaache yakuwe pamoja. Naibu wa rais hapo, waganga humo, kila mtu. Lakini wakati wa Mungu unakuja na itadhihirika sio mbali.